hapa kwa hii kiwanja kulikuwa na majonzi na huzuni kubwa. Tulikuwa tumepoteza vijana ambaye walikuwa wameuawa kinyama na askari wetu. Na tukaahidi ya kwamba mkitupatia nafasi na Mwenyezi Mungu akikubali tupate uongozi, maneno ya extrajudicial killing itafika mwisho. Na tangu tuchukue hatamu za uongozi, hiyo maneno ya polisi kuumiza watu ilifika mwisho. Na ni mambo ambayo hatuwezi kubalia katika serikali yetu. Tunataka watu wafuate sheria. Bishop, tumefika hapa, tumealikwa na huyu mjumbe Karemba. Na huyu Karemba ananisukuma sana. Wacha nimshtaki hapa nyumbani. Hanipatii amani. Anakuja mambo ya kahawa, mambo ya chai, mambo ya barabara, mambo ya maziwa. Sasa ndio huyu ameingia mambo ya kanisa. Amenisukuma sana kuhakikisha nimefika hapa. Pia amemsukuma rais. Amemwambia deputy anakuja, hata wewe utusaidie. Na nimeleta salamu kutoka bosi wangu Rais William Ruto. Mmepokea? Amenituma pia na mchango. Kwa hivyo sisi tumefurahi katika hii county inaongozwa na Cecil Barire ambaye ni jamba yetu katika sehemu hii. Huyu Karinda ni shujaa. Si ndio? Tulikuwa na yeye pale Meru siku ya kahawa. Wengine wanaogopa kutaja ile watu wameumiza nyinyi. Yeye akawataja. Na hakuogopa. Ni kadogo mwili lakini ni kakali. Hivyo sisi tunashukuru. Na pia watu wa Embu nashukuru nyinyi kwa kuchagua huyu Mundiki huyu. Huyu mtu alikuwa chini sana. Simeona vile amekuwa smart. Si amekaa vizuri kupitia mkono wenu. Sasa nyinyi ni watu ya maajabu. Na watu wakiaju kumani mure todu. Dido na kahida gago kakumushokeri ya gado. President witu William Ruto na anie. Na jesino itu mane watu ikire wega muno. Tutile shugo shiakanwa igeigana kumwira de thank you. Ni watu ikire wega muno. Na tuwalio horo wama tuti yale hado hega. Ta anie madale hado hacheke. Ndi mwoti yora dati dekezo ni adu washio. Mwoki to igwirado uwo tu. Utali udo to mwekeire. Mwoki wana shiri shiana shia gaire ketu shieta hithie. Mwoki to hoera gai. Mwoki to hekura. Mwoki to tu wadhamaki. Netu wakenire. Hadu hawiri ya Muruto. President witu na anie. Na timu eno itu. Kumagoro ya kwa dhini ya mwkira igado shia kwa. Mwoli tu saidia sana. Ake. Mwebu na mwemeru na mwekwe ya kauga. Wega dole huwari huona uru. Wega ole huona ke. Tikiotu wage uka. Kati guo. Todo na jure tuwa uwete bule ni mwatu itekire. Na inyumu waki uga bule tutia uka kumweteka. Kati guo kuthi yaga. Siku tulitaji nyinyi mulikuwa pale. Na nyinyi mukituitaji tuko hapa. Na hii arusi yetu ni ya miaka na miaka. Tukikaka tunarudi. Kati guo. Kati guo aduwa kia jokuma. Nyumi mwuri aduwa vata, mwuri aduwega, mwuri aduwa goro. Na tuka shoki ya gado, ni utugino tana wanyo. Nore mwatuwe kirewega, na kuruga manaidwe. Mwge tuwe.